Kurenge irohombi, mtsomenya Aisha mumdhulumu basi, mtsomkazanrabumu msijini mumenye, mtabishe mtume, haka mtume hata bihe roho, mtsorenga urohombi na mtume, mtsomienga mtume hata mumkazanrabu, mkaze mrumshahenrabu, inli mtsomsijini mtume ni mrumshahe, owanza wa Aisha ze roho mbabahe mtazaho, owanza anie masohaba ze roho zitotabiha mwezi wakamili, emwa, emwa homjini Madina, kapati mrungu chotindizu mtume aviri adezi wa yateshe. C'est très grave. Haizo mnyezi mkuu ayende uwano yenkodo yake mrumwa haye. Yenkodo ya masikini yewe uwano mnyezi mungu. Mrungu wono kange na mfu aungujojwa yambe, gujojwa ya deye mru, gujojwa ya pwe mrushewo, mtatojwa ya dharau mru, ya pati mruahibu, ya menye mrusha, yewe, masikini, ngeena ya robba la alamina. Ngeena mungu nge ya woye kadiwaze shumbesha hai. Yeda ika Jibrilu alayhi salam, hahala ima bigo ya kakekabali ya zembi nguzo mfukare hazibiri. Yoyo gambwa misio special, yoyo misio special ya baliwa neze aya zija obu watukufu ika wanga mwono mahala enamna besenga msantewe enamna mzadze Aisha ya liyo raha katujwa ze khaba eda ika habali ya ze aya direkti gajifuri za oga mtume Muhammad mtume ngene hamu nwesusi neze hamu za mkalanti za ne mirongo neze nrabo za huwa nafiki wanzo wa mpweshe wena humsijini eda ika hajifuri za assalamu alaika ya Rasulallah mtume hajua wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh le ange Jibril tsirumwa ni mnyezi mungu ni bali aya na verse ziliyo gharimwa suratu nur yeshi yabu mtume ze aya bango somewa yeze aya zibali ya nrongwe njini yezinu amri njini tuli ya uke makini bu mtume Muhammad makini ba Yesu lisionge jawo ze ayangaze jawo ngojo kabu mtume hamungeni ebaze ayangaze jawo zambe zambe ukakwele mrumshafanya ekajafanya yeza ngojo katinyangu awe rohongio harara wakati joko jambilo kemrumsha mrafanya ya dunia latif ya Allah ya latif ze ayeda ikahandiso zisoma direct a'udhu billahi minash shaitanir rajim إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب يا الله ze ayeda ikahandiso zisoma falawla idh samiantumuhu kultum falawla idh samiantumuhu zanna almu'minuna khaira falawla idh samiantumuhu kala almu'minuna subhanaka ma hadha subhanaka hadha buhtanun adi ayazandiso zuba 1, 2, 3, 4, 5 mtu mengojwe furaha yandiso njia horohoni Zehamune zesusi ya kanizu mrumshahe ya tora Lwano siha vahe yenezi wakawe mtume jao Mrumshahe hauturopo fanja mkojua sepa fasili Mtume hajuga direkti ze ayazandi sosoma Ze ayazandi sa Inna lathina jau bil ifki usbatu minkum Owanru wajana zenrabo hizo Wakauzipanga Waungabo wanru harimanyi masohaba Walio wogari yao Warenga zenrongo za huwa nafiki wao Wazikubali ba wazipiblia De mana zaine ya hakuu Le zenrongo hizo za haja Izonrabo bo mtume Muhammad Allahu akbar Izonrabo Aisha kajafanya tobi yambi Inna alladhina jau bil efki usbatu minkum Owanru wabali ya zi ayangazo mtume ngojo furaha uzade Allah ya Allah Imagine tu ya soya mtume mnaliyo Izo wanru wabali ya le fitna nezenrabo izo Wawati wanru wahule bu mtume Usbatu minkum Usbatu minkum Wawo grupu walo harimanyi nyinyi karibu nanyi bu mtume Wanru walo akotea hani Onda wala kina mistahi waloda honi hula Aisha waisha zenrongo wakubali warenga pa wandu warenge kazi la kweli kwa wala wandu waloda hodzima wandiso pibili ba wakubali wanafika mdala pinsalulu hazitangaza nga waislamu wa wakubali kazi la kweli masahaba asa wazikubali wazirenga wandiso pibili kwa tujo kazi la wazirenga
Nyezi mungu amba la tahsabuhu sharran lakum. Ya yange dao. Nyezi mungu amba mtifikirisho shari. Bahari mkazi wanrabu mkaumenye wa mkausijini wa bumtume. Hari mtadzaisha kausijini wa kazi wanrabu. Hau mtume ukanza udhara ulo ukazi wanrabu umenyewa. La tahsabuhu sharran lakum. Ishoti shari yoti mbi. Balu huwa khairu lakum. Iyo khairi. Ili mnyezi mungu ya venuwe wanadamu kangabu mapokriti duniani mani. Gabu wandu wenza rohombi haza utomenya wandu na usijini wandu na ukreye nrongo. Hato wandu wa fikirizi la kweli na zilandrago ili watomenya manadamu. La tahsabuhu sharran lakum. Mtifikirisho sharibu mtume. Ishoti shareza jiri memu hutabiha mtume hutabiha. Emrumusha kwa tabiha. Ukweli mtabihe masahaba. Shamtidhwaniyo shari. Mtifikirio shari. No, bali huwa khairu lakum. Iyo kheri ya hanyu. Ili msomeseye dunia bumtume. Mtume Muhammad, ikazi jazi hundru mndru, ya dweshele ya eza hundra Aisha. Ye joja hakazi wa jezo, ya ishele eza hundru mndrumusha mtume. Ukana, mzadze weti mtu kufurahane mndrumusha mtume nozi mhundru. Takbir! Wanashwa hatu, na wame alhamdulillah. Allah, ya sala. La tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khairun lakum. Iyo heri. Ili mgwa jabe nuwezi jao. Gazi juhu jazinji zijuhu jiriha mandizo zinji. Wanashe wenji wajuhu kazu anrabu. Wanaume wenji wajuhu kazu anrabu. Wanru wadini wenji wajuhu safi hilo wakaziwa. Haina kunu wabingu wajuhu fanyilo wakaziwa. Iyo kheri ili msome ye dunia. Iyo kheri ili mjuo kwa wanadamu. Ngojwe shiwe na mrubanu na valeru kwa hengiyombi. Gujo juga indi ya ukaze nrabo ya usijini ya umenge. Esu batu menkum. Wawandu wa lokote ya hayo. Ti wandu wa hule. Esu batu menkum. Da ilo wa swahili wako hamba. China kulako. Waswahili wamba china kulako. Kiko ndani yako. Waswahili wamba yu. China kulako. Kiko ndani yako. Yeshiko mori. Yeshiko uhula. Ngisho huzungoni haho. Yenda, iko huma mru, yotoka huzunguni hamru. Yenda, ihumao, yotoka huzunguni. Yenyansu, ihumao, yotoka huzunguni. Waswailamba, yani kikulako, kiko, yani kiko ndani yako. Kikilako, kiko ndani yako. Ima hindi joka uhula, yotoka huzunguni hao. Haizo, mtishangaye, yotisharibu mtume, la tahsabuhu sharran lakum. Mtizwani kayo shari, msipanse mwafikiru kayo shari, bali huwa khairu lakum. Izo zi ayaturujuru suratu nur, yedaika jibarilungu sumeyo mtumeze aya. Bali huwa khairu lakum. Iyo khairi ya hanyo, haukangeju suma wanadam, iso mese wanru, ijojaka hunruwa nezi, wallahi ngojo parisa wanashe wenjizi wa hunru, wallahi hata ngojo parisa hata wanawashe wakupa role zinani ilo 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 Aisha, hamane zizi wa hunru. Nsurenga madzina manoja, mtsurenga lezina wilo Aisha wilo wilo. Wala ndazo. Demana mungu ya bagu tifikirika iyo shari, iyo heri. Iliri some rejuwe rikene sibra na akli relewe dunae. Mratu yojile sasumu, hajilata hopare. Subhanallah, wala. Hata ngojo parisa watu mama na wanawasha, waparawu Aisha. Mtsufumbu waparawu Zainaba na Rukia ziwahunrao. Mtsufumbu waparawu Baraka ziwahunrao. Mtsufumbu waparawu Khadija ziwahunrao. Mjoka wanashe wenji ziwahunrao. Ola, Jaufu, Latifa, Nurbina. Mjua, shamtso renge kizapu. Hata lezi na wilo la Aisha wilo. Dilo wilo Aisha. Potujo parisabwana mshungu paro Aisha. Au paro Aishata. Kwa Aishata yu diyo. Au ma Aisha. Leo kutujo parisabwana kali. Wala nasa. Potujo parisabwana mshungu kali. Uparo Aisha. Au mzata Aisha. Au paro Aishata. Au mzadza ishata, zirungo wizo wizo zitumuru. Mwanamme hatuenda hamsijini, hamrende tigindru, hampibilia, ukahi hazahe tobiambi, nguturumpe mrumale, ngufanyo filmu za uchafu, au ngufanyo jawo, wazi kula, utujuparisi. Au haturumpe mrumme, valange nanda hubini, valange, baseka mreshele ya bofu. Banu nyuparo Aisha. Nyuparo ishata. Nyuparo mzadza Aisha. Niyo ya halisi, wallahi, wallahi. Kani wambiyoni, awansu renge example kaa Aisha bahi. Chansu kaa renge example yijoka 3-4.
Ma chambre comme Jokanga pour Madzina Nenji, ou par Sam Zaza, Dijam Zaza, Fulan, Zaza, Lim, Zaza, Gatumpa, Chansoka, ou un exemple, Hata Utsopara, même, ou tu par Sata, même ou de Ledzina, Willow, Little Moon, Redis, Wiz, Atokazo, Rabohame, Yom, Jinni, Hassigini, Warren, Rotsigindu, Bassimas, Subhanallah. Hey, so Yabo Motukufu Narenza to Relele. Ou tu paris, na wanaume, Ziwahundra de Kali, ou non, Wakukazo, and Rabo de Kali. Wa mengi wa wasijini wa internet izo radio si wasaka tujifungo kasi sarizwe si tsodezi wa henda usiku botso pangwa batungu hata si alhamdulillah mimi tujifuba mimi waka mimi misatizwe ya mimi alhamdulillah mimi mitoka hama yani tsozwe ya dodo ubu wa usiku neneju ya usiku au sisi wodezi wa kati wa usiku njadezo mbapi mimi wona hama bala tsisi uhara hanjalamu. Ah, so does I mean Narambeza Hanyuni, and I'm Kodes, Yom Kazaz and Rabu Desahanyuni Shamimi, meaning to Tontrava, Yokanimi, a Katsi Juhanja Shaka Fundiarim Dubaka Hudea, Aufulaniha Hudea, Ovango Commentaria Ulihiza, Arivanum de Bihambari Weja, Warifula Nambaja, when I'm Shafula Nambaja, when I'm a Kanja Shamban Rogona Desua, New Namabalatis, Uhamimiza, Venuranja Lamuha, sir. No let us Lija, Aura, you know, and a bizarre, and let us Lija. You read. Rahanje shamriende amba ai yabongoli ndo udesi awe yabonekamli ndo ndese kanja deso bala mitsona marahanje lamu mitsona ibanonga mirukuni vanujeje vanutsara mausingezi usingezi atsa usingezi vanhu bese ranjajwa shekati shia ashe kuti no commentary hula na publica sei people wa hudezo wata bana kauju alhamdulillah sebo nikemba chai hon bachai urende abada bana kauju hasebo wanga msanto kati juha ngami hashir abalabo tsikati shuha bese hai watu kufuna reza ana reza taisi no reza watu kufuna reza mtumeze ayanga zendawo sheleze khabari la tahsabuhu sharra lakum bal huwa khayrun lakum zi ayanga zendawo nyezimungwelezo harimwesile ayamungwelezo likulli mridmino uwandu wakaupibiliye zenongo izo no wandisa lefitina no wazikubali wazirenga no wazitangaza likulli mridmino rowambiwa wazikubali rowazipartage rowazinongoni ya mndu wa mwambia sekre maktasaba mina if ngena dhambi bughari yabo rahanza rakajat fund kubuwe macho huya rumbuwa tena nga mya rumbu wonro dublu tena ya macho ilifo duble le macho de alayye bughari yabo ishi alayye suratunu abaje likulli miri imminu likulli mre min maktasaba mina ism ye hata sisi wala masohaba raishi ya ra zinrungobo za hamba rakubali ukoko rirengi kwa zinrungobo za hamba baturi rengi kwa zambo za pia mundu mazambi ha? Mundu mazambi wale si tinda siratunga zinrungo tinda sirazipanga shareto ishi ya batu zipartaj ha? Haina ya partaje dwesi ya iyo wano mundu hata kupiblikasyo hade ya mundu mkaza nrabo na zila nrabo shamitu fikiri zila kweni shazija nrabo uundule dhambiba neti fikri zina kwe shau hundule dhambio kawende kina wapartaje publikasyo wafu wako mori ngoona majunia ya mazambi wako maru mgasina majunia ambe majunia haumilima na mtso wazaze publikasyo za huwa nwakodode ya wandu no wazipartaje wandu pia hei na mrugi na dhambi ulselwe hei aya verse selwe hei aya suratuno na mtso imagine na imagine ze video za huwa wandu wakaude ya wandu ili wasafiki mndu wa menye mndu. Shami tifikiri kwa ili asha ala feyi undri hazela rabu. Shami nja kujua. Shau hundu madhambi waka upartaje. Aha. Upartaje. Hundu za. Na mitide mwenye dwese. Shami nsona tipartaje. Ha. Woku upartaje nga wasaya ishiya. Hundu le dhambi lago. Urudu hundu na madhambi wala ishiya. Aha. Awe. Ya uma dhambi sofi. Waku mori. Ya uma junia. Bofu. Njaba ma junia. Nilima. Nilima. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ha. Nilima. Milima ya madhambi ya hunda wakuhenu sekundizo wesha mwana mshatolwa video ya udeo haya walenda partage wala isharifu lani hafu nzuluka na zila nrabu upartage kutubia zila kula nrabu arefu lana hibi upartage arefu lani tijijau upartage are mwana mshawala haparswana mwana mme upartage dosye
Arrive la photo de nous, madame chef, la photo de la montage, au partage la photo de la montage. Arrive madame chef, la ni hakenda jaou jaou jaou, au partage, la zélan rap. Arrive fulani hakazam de bin rabou, au partage, la zélan rap. Arrive fulani, au partage, la zélan rap. Vous êtes là, vous êtes là. Ah, et comme le copartage de la salle, on va dire, ça va, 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 ukaisha hafanya jao ukaisha reyazandi sa reyazi japre reyazi renga haina mru ya participe bu harar mwe dosye pia ngena leza mbila sha ewola ya tende ya ze khabari ya kreye le fitinane zenrabo ya kautunga zenrabo zile ewoje nyezi mkwamba walegi tawala kibrahu wundo la Abdallah bin Ubay bin Saluli ndo vumbulu wa mwabasa rahani jindili ya baba nomzazi Aisha nge kulangulindo dzadzi Aisha katujo kabano ngabadzubu aya vanu Aisha yekatujo kabano wadzubu aya raha kanu mtumenge rewaze habari no mahala mtumenge huraji Aisha nge huraji ze habari rahani jawasulize aya ezadunga abo la vitu wala kibraho haina mrunda sina mbi astaghfirullah mwezi mungu arisami awi pokonga misuri ka sonzi pieni mri abo hatu partage mri akazandrabo na kufikirika zila kweli na upartage ya la fei jayili juu ibalazi la tikwe uridi wa ndishwa le dambilo na we kuchi entuakia maonde wa hundrele tablo ah, fulana kazo anrabo wende kina waze pebile dami ah, kwe pebile kaso ya upartage ah upartage hey kwe komante pebile kaso ya ha kwe komante wichina mfu ah yuzo kweli wichina te komante riba lambo kala hayu Ou tu l'as commenté? J'ai là sur notre dossier à bien internet, tu as commenté? Ah, écoute, tu as commenté ou en bas, c'est bon. Aïe, ah! Narambesta, la vie, et si vous voulez, Sammy? Ah, vous voyez, Ayangio Claire? Aïe, n'a participé à Wangena, ou la canne ou à Menene, mais Gena l'a mis là, il y a, il y a un brugé. Avec Johundra, Zambi, la 100%, Konga, Johundra, 50, c'est l'eau, il y a un nawa, wa zamba sayule namna wazi partage sayule namna wazi shangiria ene mrugene leta binga ya hunda kunga ya hunda titi ya hunda kia ene mrugene kiasi ya subhanallah rambe astaghfirullah bismillah na rasami bofu na rambe tena astaghfirullah na ripete tena astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim na ripete tena astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim yezu mguna rasami bawenji wazifanya mguna rasami au haina mru yafanya nai yakubaluka afanya nai yatahasama kwa mwenyezi mungu yokumsami hizo haina mru na bezaja ni astaghfirullah mwenyezi mungu msamihi mrati zireje chika mrasa jana tauba mrati zireje tena wewe na mruha akaza mru ndongo kutuzijua kujaka hapo utizinjie hupibilie kwamba hizo kweli hizo tawa kutujua Kutujua kama wala mruanzo wa pumrusheo, wala mruanzo wa kazi mrundabu, kutujua ihozalaya, kutujua dwesiye, kujaka yavo, chawa, uchawe, kutujua nda hutilo gharimwe, aya likuli mrimu, maktasaba, menal ismi. Na rende lezi khabar. Miesi mkuhi lezi. Walathi tawalla kibrahu. Na ila aya, ramu suratu nuhu. Walathi tawalla kibrahu. Wala ya dunga au jewiri wahai. Yani mru mjewiri. Lila dunga mbilokana. Ani, Suhambo kana raki barasa kuhishi ya raba. Mathalani mru ya, yani, ani, shaitwa shaa, yani, hamaha, hapasha shaitwa shaa. Mru wukawa, mke mjewiri hata katuisha wanadamu. Katu kontemba, mru, shaa wiki mwanzo hapo mru shewe kaduhura. Mru wukawa mjewiri, haina yanzo ya fani ya kaduhura. Wanadamu unga wata wakumori, nga wakumori, wakunga waharumwe grupu ya mdola bimbin saluli, wukua wakwari mru. Ikamba mwanzo hapo mru shewe, yopo mru shewe. Mwanzo ya menye mru, uja menye mru. Kwanza safi mru ya karimu tawalla kibra basi yani mru kawa hasaye kibri mu heya hoitwan wa ujewi mru heya hoitwan katina mru jomra ikahamba ngu hude yo ngu hude jamais ngu hupoche ngu hupoche hizo mnyezi mungamba wallahi tawalla kibra wa ya Abdallah bin Saluli wa ujewi wa khake ya urenga ya utahoitwan mnyezi mungamba ngena ya adhabu ya hahe special watsine madhambi ya wan wanweishia wapibilie wanunga una madhambi normal Hini mruga na zambila he, ya bezea tubia ya staghfir. Shawo ya tendeye deba. Woi ya tendeye hadisi ya kukreye zendrabu ya kaze mzazi Aisha.
Ah, la azabu na azabu. Uonge na azabu nziru. Uonge na azabu nziru. E mnafiki mziru wai. Na abu hafu mnafiki. Hatofa mnafiki. Kajatubia ya staghafiru ya famu isilamu mwema. Shahatofa mnafiki. Ngujo njohar mwale kondo hondo na humro. Wala Abdallah bin Ubay bin Salul. Ngujo kaunja mro. Yanjohar mwale kondo hondo la humro. Bofu, bani mzazi aishange hulanguli ndo edesi, bani tama mjo, bani kamaruma ze aya. Mbati otafijo, ya uma mjo kausumfia ze aya ze rao mtume za hee hadisi. Zina ujua nsumfia ze aya, bani ze aya nga zjoze leze debane hadisi za rongo, ili mtumea jo ujuha yende hula aisha liyo. Mwantile fiji, bani mtume ngu ele ngusumia wa ze aya, lazima nzi tafsiri, zina ujua nzi aya, lazima nzi tafsiri, ngu tafsiri wa ze aya. Haizo, wala mdolla binu bebe nsalulu, ngu jona adabu njiru. Na hapo mwenye mwe subira ya mtume, njaporona. Mwanadamu mwenza subira ya tende ya mtume Muhammad arimu wanadamu pia. Njaporona. Bofu, njaporona. Ye mnafiki woy, Abdallah bin Salul woy. Ya kazamrumisha mtume zendrabu. Ya kaudoka za mtume zendrabu zena. Yede ya mtume, yete mafitina yao. Wanitudoka hade ya isha basa mkazadabu. Uyihadode ya mtume, uka mtume ya mthalilifu, mtume ya jakatanga wa yazinji za zuba. Akaudwede mtume ukayeti hindu yeja. Haina ambi hatodoka za mtume yeye vizungula yeka za mtume nrabu na mafitina na bulmanteri na dosye za nrabu. Sodoka za mtume nrabu ni masahabu. Basi ye mbwena woyi anayohamba Abdallah bin Ubay bin Saluli yamwa Ibn Saluli. Ibn Saluli woyi. Baso wakati ya hafa wakati nge mwade ngufo ngu harimwa isa karatul mauti ngufo. Na wenge mnafiki tujuru. Basi ye mwana hae woso haba. Imana wahim nafiki woyi waswa haba yuparu Abdullah iba. Yani Abdullah, ibn Abdullah bin Ubay bin Salul. Imana hi waswa haba mhu. Hau kayo kirimba bange kafiri imana nge mislam. Basi imana hi adombo Abdullah iba yeswa haba wa imani rorom. Vuko hakapre ya wimbabahe nuya defende mtu. Basi imana wahim nafiki woyi hajoha mtume. Hamba ya Rasulallah, mbabangu fo, ngiharimwe sakaratul mauti, na yungulawo, tijo utaha nrongowo, anga mjoka wala haka uswaliye na asisha ye mnafiki. Na ukaza wanrunrabu na utamafitina. Haka za mzaza atuwa isha nrabu. Haka za nrabu zinji. Ezo mjoka wala mnafiki. Ya wosu nirungujenda mronende ya unileba hilo. Huu nafiki wahe huo. Nga mhuta hobo mtume. Urenge nkandu ya hao. Nkandu. Wakaudova ye kango swali. Urenge nzima unike. Nende na vaze mbaba hangu. Ye bafuta. Pete tringe joku mwani. Isha Allahu ze rehma za Mungu. Ni nkandu njema ya hoyo ze baraka ili imbungu zize ze adhabu ho kaburini ya tijona adhabu nziro tijo utahabu mtume edio kango jonkiri tijo utahabu mtume kange jonkiri urenge nkandu ya ako bango jumri ya vazwa nkandu ya mtume mtume wakami liyo nkandu nza baraka kange joshafi mro kaburini nendina vaze mbaba hangu ya nkandu hiyo wa mtume kanga jonkiri mtume hawa mbia kabati ta kabati mushkila bismillah mtume hajuha harenge nkandu ahanika wala man enda vaze mbaba. No, tumewe na roho nkuswa. Aha, no. Na mtini ya mtume jemu special. Ha? No, mtume wewe, no, tu es fort, very, very strong, I tell you. Yani, I am sure. Ani subhanallah ani yotinogo za mzaha wala blag wala nshakika mtume yena roho nkuswa afi mtume yani yena roho nkuswa afi yani ha ezindazi mtu wana mruwa nuya joka ukire hadisi bofu endelera sama mtu dizo mtume harenge nkandu ya yenzi makaudova hamnike mwanahi woyambu Abdallah ibn Abdallah besa hamnike amba enda ungojova za mbaba wengkandu ishama imsaidi yesheleba ungojola kaudo swali. Shaye mnafiki ya kufanya unafiki wahi ngozi juu huzamba. Kabati, shaye nshala jenda msaidi ya kabati mushkili. Hai. Bumtu. Uo inde ya kaza mdumisha wa zendrabu ya zepibile wa mjini. Ya ukaza zendrabu ya urendati hindu ya usijini ya upuashewo. Ya pumdumisha wa shewo ya upuashewo ya, ya dunia pia. Warende mdumisha wa jau jau usus. Ngorengu nkanto wa mniki ya vaye. Ya hifadhi wa kaburini. Tumarengu nkanto wa mniki. Hai. Na risa, abyo risa mifatiku. Ha, subhanallah. Hai. Banda ola mruha sahafu. Ola Abdallah bin Salul o wakati ya hafa. Abdallah bin Ubay bin Salul. Baso wakati ya fariki. Ola mwanahe haja, Abdullah. Hamba,
Ya Rasulallah, mbabangu hafu Abdullah bin Salul. Gojua kawala mriyata mafitina menjia kazandu nrabwe na ufitina na unafiki na jau. Shaka uswali, shai mnafiki na unafiki mwenji na unafiki na jau. Mnafiki pokriti na jau. Kauswali, kauswali. Uswala jo msirinisha mnafiki na ukazandu nrabwe na utia ukri. Tijotara, ujewende wa mswaliye mbabahangu bu mtume. Ndzowende wa mswaliye mbabahangu. Ndola ya kazemru mshangu zenrabwe. Ya msijini wa mjini ya mrenda susu bandi na jau ndrabu wa jabu. Nzobo mtume. Ika wanda mitu jauzi se hadisi. Mimi. Bufunu mika mikle. Mitu jauzi se hadisi mi. Mitu mtume mi. Mimi. Mjoka nesubira. Shati jauzi se hadisi. Sha mtume. Ino imani ya hajusofi. Msujua nyini. Yejoni unga mhonungu tunungamu. Sheka ndami. Mitu jauzi se. Ndola ya puashe wa mdu mshangu. Ati Joseph said this, Mr. Joseph. Desho anga bo debejuka huja shati Joseph. Yehu ambenje na swali yendo, ye maiti. Ndola ya puashe wa mrumshango. Ya msijini hu mjini hunu. Ya mrenda tsihindu, ya mrenda susu, ya mrenda jau. Wa mjikami liwarenda ukabale mrumshango susu na jau. Yani puashe wa mjini, ya puashe wa ze duni, ya internet, ze milaho pia. Yani pata aibu, ya pata mrumshango aibu, ya pata ze fami, ze mrumshango ardani pata aibu. Mimi, jene msalia. Mimi kada metu Joseph. Mimi, no. Mimi, Fundi, no, mi hanza ni kekler. Mi tanza ni kashi. Mi kanza ni kashi. Mi hanza, ivano erdarasa si sikarlo kashi. Sanza ni kekler. Sanza ni ke suir, rahme direct. Ah, metu Joseph a direct. Lola, ya renaj. Ah, sha mtumeka Joseph. Mtumeka Joseph, sanrongo. Na yungu mjuu, ukaula lola ya mnafiki muhu. Ya pukriti muhu. Mnafiki ya kaza mrushahe nrabo ya msijini ya kaza wandu nrabo. Mtume kuju. Mtume amba, tama mjo nga mfayo, njerende ramswaliye. Bismillah, paro wandu wajondu msirini. Ramswaliye, swala ya mfu. Na weka mbuka swaliwani mtume, awa mdu kutuwa sami yule madhambia hepi. Mbunu njambiwa. Vanube shomrungu joka humsamihi, shamru hajo mwambie hadisi. Vanubesho mrungu joka henda tambilo aya hadithi zinje mru itoani yode imani mruasa mihi njahara ya hizo shamru ekadami besho tijotende ni muzi se hadisi au kayo ijoba koro honibano tijosami yosilama barudo sami sha ijon tushe swafero mruya kaze mru msha honrabu ya sejini ya mru msha ya mrende tzihindu yotzihindongo yango ya lehumbra kanza upatsaibu vahu. Okay, I am from Shah about there. Both we, the verit. Yemria patsemrum mahuaibu, who patsaibu. Umbruka mambioca umbruka mhimilia. Ababano, ea patsemrum mahuaibu, or laka hands up patsaibu. Babyoga zumra tetra. Mtu a patsam shewaho aibu, valet au patsaibu wem to baba. Mtu a patsamumewaho aibu, valet au patsaibu wem. Vala uo. Lazima ujumbuka baba na patsamu mramba hari patsaibu soweli. We! Olati ya duyi wa hemru maa. Ola duyi wa hanyo. Olati ya duyi wa hemru msha. Ola duyi wa hanyo. Mbibiyo nga ndumbra tuto. Bofu, no, il faut dire la verite. Mienza nambi kweli. Yonde kweli. Eshele. Manango jojuo parise mrumme. Hawono kawai hapatse mru msha haibu hamkaza nrabo. Alafa mrumme hende ngu tseho na umrendaje na urendaje. Dawu. Vano njamba kwa kutisami. Uende unikazo zenrabu unime. Alafungo himu. Umsute. Unikontra mimi. Ya kudajwe kabane kamra ni patsaibu. Alaha upatsaibu umrumangu. Kudajwe kamrungu ni posho. Alangu posho umrumshangu. Yude na mnabiti. Yude na mwanadamu. Mwanadamu dekeli. Kejabidi ubule mru. Uposho umrumshangu. Au mru upatsaibu umrumangu. Umbule ulotze hawe nae. Gotze kwa rumandu. Gotze kwenji. Dabu kakaja uposho wewe. Besabu wetu mwanadamu. Kutina kilisha ito. Auka ea poshewe mrumshi, amungu poshewa. Lazima mwambi. Ngoni poshewa. Ashitu poshewa dahu. Auka upo mrumsha ngushewa. Ha? Ngoni poshewa. Lazima uke clear. Uwefungo mrumsha ngungo jona. Dina mnayo. Uwefungo mrumsha ngungo jona. Dina mnayo. Eka hude mrumsha ngungo jona. Dina mna mwanadamu. Eka ufungo mrumsha ngungo. Yodina mna mwanadamu vre. Ude mwanadamu vre. Sha mwanadamu ya daza. Wishonruwa deyewe mrumsha hatona haja. Wishonruwa deyewe mrumsha hatona haja. Alafungu ngewange mwanzani wao, nguhadisi nao,
n'importe quoi. C'est munafik. Hypocrite. C'est munafik. Mrungu de yumru mshaa wana kumsiji. Hongo dodo hadi sinai we tseha na uradachi. Shakuja nerefe hawa unesawa. Ubina damono sa. Shakuja tseha na ina yudo tseha. Non, c'est munafik. Munafik. Yambo munafik. Fondi na reza tushere na munafik. Hizo, mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hambiyondo na mtende kumsirini. Njenende na mswalia. Na we problem. Eka mtume haswalia mbu. Awe mbu kutosani yule madhambia. Kuto njambe wani. Haina mbu kutosaliwa ni mtume obligatoire ya njambe wani. Of iyo obligatoire. Eka mtume haswalia swala ya maiti. Eka mhufu. Mtume haswalia uka swala ya maiti. Ila mbu kutosaliwa wa mbe mungu. Mnyezi mungu usamihe madhambi ya utembe wani. Ya weka mtume hafungu mungu uswalia. Hawombwe duwa. Allahumma gfir lahu. Warahamu. Mnyezi mungu msamihe madhambi. Umrehebu. Waafihi, waafu anu, wakari mnuzula, wawasaya mudkhala. Ngumbi ledu, ya usamihe madhambi, ya unikeze rahma, lekaburi like jardia mbeboy, unjiye mbeboy, ukehari mwaja. Basi, kumtuma hombi ladu, yaduwa mtume makubuli direct. Ketina hulu wala huli, makubuli direct. Aweka mtume uswali ya mbeboy. Hawkaila swala ila, ilanga rombi lao nye mfu. Mgo msikiniye, mgo mrehe. She problem. Bofu endele, angamu endele, shamtu mna nukto mtiti ya mtiti mtiti. Ye problem mundo ukana. Owa komorin tujua wala nga umbele wa mfudua au wala nga ndowa tejesti. Je, hauka yesu ala ya maiti ya huwa komori, yoka idepanse 2 minuiti wala yuni minuiti. Yoka idepanse ata yuni minuiti. Mruka jiba la wasomu enrini. Je, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salamu alaikum wa rahmatu. Iba ni huwambudua dai. Wala taibu wa mtumefumba tabisimela kwa jawi weso. Wala basi mtume wa hadis. Wala taidu wa mtume ifumbu watakwa jawa yusama. Watakwa jawa mbele mfu. Allah wa soma ilifatiha alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Salamu alaikum. Dida mna wakumurafanya. Sido tipia. Owenji dida mna wakufanya. Minje lewa ukana. Haukaya takbiri ya raru. Ikarabe takbiri ya mwandu. Ngar soma ifatiha. Alhamdulillah. Itakbiri ya bili. Rijani salatu li Ibrahimiya. Ile ruku hamba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barika ala Muhammad. Ile ruku sumartimis. Itakbiri ya raru. Nga rumbi lawe mfuduwa. Isha zedu wa mtume ya zifumbu. Example. Allahumma gfir lahu. Warhamu. Waafihi. Waafu anhu. Wakrim nuzulahu. Wawassa mudukhalahu. Wanakihi minal khataya. Kama yunaka thawbu al-abiyat. Mina danas. Allahumma abdilu daran khaira. Min darihi. Wa ahlan khaira. Min ahlihi. Isha zedu wa izopia. Alafu mimi tsoele ebala wasomwe duwa sanga au kama tsoona Allahu Akbar Allahu Akbar mimi wanga la mwaza television miona mitsoona za television komori miona misiri ni kwa solo wa fema fundi wa tendeziwa mitsoona rimwe nse gondi za barizi ani hata ile mna dakika Madina ni uona watu lia wa biri mna distance rungu sungenge suru kabala ye imamu ko ndingu somwe duwa rungu asoma ai kama kwa solo ze maiti Madina misiri na mtu Maka mru uona ka etakbiri ya raru wa uvitsa mna panza ile ni mri ombele mfudu wa ovits chasisi komori mitso na rimaze telewa ndongwa salom Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar assalamu alaykum wa rahmatullahi c'est quoi n'importe quoi ça c'est quoi n'importe quoi et ben